Nipende pia kutoa rai kwa taasisi za fedha kuongeza ushindani katika utoaji wa mikopo na kuacha kutegemea aina za dhamana ambazo wananchi walio wengi hawana. Mathalan, wanawake na vijana walio wengi hawana hati za nyumba wala maeneo wala magari, lakini wana biashara, historia nzuri ya mauzo, kumbukumbu za miamala zinazoaminika na uwezo wa kurejesha mikopo. Hawa wafikirieni, tafuteni njia mnayoweza kuwaingiza wakaaminika na wakapata mikopo. Ndugu zangu Waswahili, niongea na Watanzania. Ndugu zangu, mfumo wa fedha katika nchi fulani ufananishe na mfumo wa damu katika mwili wa mtu. Yaani jinsi mfumo wa damu ulivyo na mfumo wa fedha uko hivyo hivyo. Mfumo wa fedha ukiwa mbovu ndani ya nchi, hakuna maendeleo. Hivyo hivyo mfumo wa damu ukipata matatizo kwenye mwili wa mtu, huyo mtu ni mgonjwa. Yaani fananisha hivyo vitu viwili. Wale waliosoma sayansi hapo picha wataipata. Sasa nchini kwetu mfumo wa fedha ni mbovu na ulitengenezwa uwe mbovu. Tunarudi pale pale, kuna watu nikimtaja Mwinyi wanakasirika, lakini ni vizuri kujua chimbuko la tatizo ili tukajua ni namna gani tunalifix hilo tatizo kutokea pale ambapo lilitengenezwa. Mwinyi alivyoruhusu bepari, kitu cha kwanza mabepari walichokifanya ni kuiua benki yetu. Yes, benki yetu kuu ilibidi waiue kwa sababu ilikuwa ni ngumu kuzi access mali zetu kirahisi kama wanavyozi access sasa hivi basi na kuiua benki, kwa sababu benki ingekuwa ni kizingiti. Mtu atajiuliza kivipi? Kama unasikiliza wabunge wenye akili kidogo kule bungeni, Shigongo wanajitahidi kutoa ukweli ni namna gani taifa letu linanyonywa, akina Shabibi na yule ndugu yangu wa Mwanza sijui nani, wanavyokuambia ni namna gani mgeni ni rahisi mgeni kupata sehemu ya kuwekeza ukilinganisha na mwenyeji. Kizingiti cha mwenyeji kupata sehemu ya kuwekeza nini? Fedha. Mfumo wote wa fedha ndani ya nchi upo kwa minaji ya kumnyonya Mtanzania. Yaani upo kwa minaji ya kulinyonya hili taifa. Tuweke kwenye lugha nyepesi. Hata viongozi wetu wanajua. Sasa viongozi wetu sasa sijui wanatumia siasa na kutuambia ukweli kwamba hakuna benki system iliyo kwa lengo la kuwasaidia Watanzania. Sielewi. Mimi nimekulia kwenye hizi jumuiya. Nitatoa mfano jumuiya maarufu, jumuiya wa Katoliki. Hii jumuiya inaanzisha benki, mimi niko kanisani. Mchakato mzima wa hiyo benki na ujua. Maana hao watu walijihesabu wako ngapi? Sijui milioni 20. Tukiweka kikapu kila moja bukubuku shilingi ngapi? Sisi tumeanzisha benki yetu. Kwa hiyo vimikopo vidogo vidogo vya jumuiya yetu tunachukua kwenye benki yetu. Unaona hiyo? Sasa hii kauli ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwamba wajasiriamali wasiokuwa na mali au wasiokuwa na vitu vya kukopesheka nao waangaliwe namna ya kukopeshwa. Hii ni kauli ya kisiasa. Yaani anachokisisitiza hapa rais wetu labda ni akina kausha damu waendelee kukausha damu watu sijui. Jibu ni fupi tu la hichi anachokizungumzia rais wetu. Jibu ni Watanzania waanzishe jumuiya yao kama Watanzania, waanzishe benki yao, waanze kukopeshana. Watanzania wanaanzishaje jumuiya yao na benki yao? Jumuiya ni ile ile ninayoihubiri. Wako wenye akili kubwa wanaelewa ninachokihubiri. Ndio maana naweka wazi. Dunia imeshapasuka. Tuko kwenye multipolar world order. Hatuko kwenye ile dunia ya mkubwa anayokuelekeza uishije. Kwa sababu ninachokihubiri wenye akili kubwa wanajua kinakwenda kuua benki zote, kinakwenda kuua kina kausha damu, kinakwenda kuua vitu vingi sana. Lakini kwa faida ya Watanzania wengi. Kwa sababu mfumo ulio sasa wachache wanawanyonya wengi. Na ninachokihubiri wengi watafaidika nacho. Kivipi? Tumeanzisha benki yetu sisi kama Watanzania. Tengeneza picha, hiyo benki ina trilioni 1, hata zaidi ya trilioni. Wakatoliki walianzishaje benki yao? Si walihesabiana wako wangapi? Sisi Watanzania tuko wangapi? Tutoe hata 2,200 tu, benki haijaanzishwa. Benki yetu tukaanzisha masoko yetu ya kuuziana bidhaa. Watanzania wanajua kuzalisha vitu vingi sana. Usione uchafu tunaojaziwa wa Kichina. Loophole ya uchafu unaingiaje si ujui. Kwa
kwa sababu bado hatujawa kitu kimoja, na tukajiuliza kwamba kwa nini furniture zinakuja tu, kwani hatuwezi kuzalisha furniture zetu? Kwa nini hichi kinakuja tu, hatuwezi kuanzisha cha kwetu? Yani tuko shagalabagala, yani tumevurugwa ili tutawalike, lakini tukiwa kitu kimoja hatuwezi kutawalika. Wakina nani wali apply hiyo formula? Wachina wenyewe, kwamba Wachina na wa India mwaka 90 walikuwa sawa kiuchumi. Leo hii China ana habari na India, China anapambana na Marekani. China alitumia mfumo gani akamwacha India? Wamekuwa kitu kimoja, wakatengeneza benki yao, wakaelewana. Wajasiriamali wa Marekani wao wanasema wazi, ni ngumu sisi wajasiriamali wadogo wa Marekani kushindana na wajasiriamali wa China, kwa sababu wajasiriamali wa China wana msaada wa benki yao ya taifa kwenye kupata mikopo. Kwa nini wa Marekani wameshindwa kufanya hicho kitu? Kwa sababu nchi ya Marekani inaendeshwa kama mbuga ya Serengeti. Simba anamtafuta swala, anamtafuna. Hiyo inaruhusiwa. Kwa China wanapokula swala, simba haruhusiwi kufika. Niongee kwa picha mnielewe. Sasa sisi tukianzisha benki yetu katika jumuiya za JKT, yani tunakwenda kuua hii, sijui mwenyekiti wa mtaa fulani pale kwa CCM, pale kwa nani, vinakufa hivyo. Ardhi yote ya Watanzania ikilindwa na benki ya JKT. Unavyohamia sehemu, unahamia na details zako zote. Mimi ni fulani, nimezaliwa sehemu fulani, hivi, nikipata matatizo, mtu wangu wa karibu ni huyu. Yani zile details zako zote zinapokuwa kwa JKT residential leader, kwa sababu mnamuita sijui mwenyekiti wa mtaa, yule ndo ana uwezo wa kukucertify kupata mkopo. Huhitaji kwenda kujivua nguo kwa kina kausha damu au kwa hivyo vibenki vinakuuliza maswali ya kipumbavu. Kwa sababu moja kwa moja tunakwenda kuwa kwamba ardhi si ya JKT. Kwa hiyo mama fulani ni mkanda chapati mtaani kwetu, tunamjua ni mkanda chapati maarufu, akienda kwa JKT residential leader na shida mkopo wa 50,000, anashindaje kumpa ule mkopo? Ni saini yake tu, mtu anakwenda benki ya JKT anapata mkopo wa 50,000. Anaulipa labda ndani ya miezi mitatu wala au miezi 6 kabisa, with no stress. Huyu mama fulani aliyepewa mkopo wa 50,000 akiulipa kwa wakati anatengeneza credit yake. Hata mama fulani akihamia mtaa mwingine, wilaya nyingine, mkoa mwingine, credit yake anahama nayo, kwamba nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa nakanda chapati, sifa zangu hizi hapa, mwenyekiti naomba nisaidie nipate mkopo wa laki. Inakuwa faster tu bila JKT banki kuanzishwa. Alichoongea rais ni siasa, na tunataka tutoke kwenye mfumo wa siasa, tuishi maisha halisi. Maisha ya maigizo ya kina Marekani na Ulaya yamepitwa na wakati, ni ya kuua. Tunahitaji JKT bank, tukopeshane kama tunavyokopeshana unga huko mtaani, with no stress. Huhitaji gari, huhitaji shamba tayari la JKT, huhitaji whatsoever. Kwa sababu as long as unaishi kwenye jumuiya, mnakutana kwenye jumuiya zenu, mimi kapenta, mimi winga, mimi nani, mnakutana, mnadiscuss matatizo yenu. Kwa ukisema mheshimiwa, kwenye zile kamati zangu nilisema, kwa sababu kila jumuiya lazima iwe na department 3, department ya elimu, department ya usafi na afya, department ya maendeleo. Kazi ya department ya maendeleo ni kuangalia ni nani anahitaji mkopo, nani anatakiwa asaidiwe, kwa sababu kila jumuiya lazima ikue. Kila jumuiya lazima iwe na leverage zake. Tumevurugwa ili tutawalike. Tukiwa jumuiya, wanaotutawala, wanaotunyonya hawawezi. China imeizika Marekani, imeizika India, imewazika watu wote duniani kwa sababu wa China ni wengi na wakaishi kama jumuiya. Maisha ya mbuga ya Serengeti hatuwezi kufika. Takupa mfano mmoja. Hizi kazi zetu za kimtandaoni zinahitaji vifaa vya bei ghali sana. Wanaofanya hizi kazi wanajua vya bei ghali. Lakini hakuna benki inaweza kukukopesha bila kuwa na hizo anazotaja mheshimiwa, sijui kiwanja, sijui gari, sijui nini. Lakini ukiwa kwenye mwavuli wa JKT banki, kama tungekuwa nayo, na kwenda kwa JKT residential leader wangu na mchanganulia uwinga wangu na muelekeza kila kitu na muonyesha kila kitu, anajua huyu kurudisha 30,000 kila mwisho wa mwezi ana uwezo, anahitaji kupewa mkopo. Kwa sababu kwenye jumuiya mnaishi kama ndugu, hamuishi kama tunavyoishi sasa hivi. Mimi naangaliaga hizi jumuiya zinazotunyonya zinavyoelewana katika kutunyonya. Najiuliza, kwani sisi hatuwezi kutengeneza jumuiya tukaziua hizo? Tunaweza. Lakini wanaotutawala hawataki tuwe jumuiya kama ninavyohubiri. Kwa sababu wanajua consequence. Kwa sababu within the community tunajuana, huyu ni fulani, anaichi. Na hawa mabepari hawa lazima
tuje tuwa integrate watoke kwenye ubepari wa Tanzania. Lazima niwafundishe namna hawa kina Bakhresa tutakuja kuwa tumia kwa faida yetu, kama vile kina Alibaba wanavyotumika. Mabadiliko ya hii nchi hayana budi kutokea, ni lazima yatokee. Tunahitaji pragmatic leader kwenye bunge, tumeshaelewana. Hawa residential leaders wetu ni hawa mabepari wetu. Hamna haja ya kura kila mtaa una bepari. Kwa sababu kwa nini nakwambia mitaani lazima wawe mabepari ndio residential leader? Kwa sababu mchawi si ndio unampa mtoto amtunze? Huwezi kunipa department ya fedha mimi ambaye sina fedha. Mwenye fedha ndio anapewa huo kiranja wa kusimamia fedha. Sasa huyu bepari anatengeneza zile kamati za pragmatic people ambazo ni kamati za watu ngapi? Afya, elimu na maendeleo. Maana unaweza ukawa bepari lakini huna pragmatic mind. Lakini kwa kutumia zile kamati ndio unaweza ukatekeleza mambo kipragmatic. Mfano mzuri si Trump. Trump hajui chochote, ni dalali tu. Lakini kwa sababu amechagua watu pragmatic ndio anaweza kuiendesha nchi ya Marekani. Lazima tuongee kwa mfano. Kwa hiyo tukija kuiswitch nchi yetu kwenye jumuiya, residential leaders wetu wa mtaa sio akina viongozi wa CCM hawa janja. Kila mtaa una bepari. Huyo bepari ndo anakuwa residential leader. Sio wanajua michezo ya fedha. Hawa ndo wazuri. Yaani mtaa na Bakhresa anakuwa ndio kiranja wa pale, ndio residential leader wa pale. Sasa hivi mnaita mwenyekiti wa mtaa. Yaani kwa Bakhresa mwenyekiti wa mtaa anakuwa ndo Bakhresa. Kwa Mo mwenyekiti wa mtaa wa Mo ndi Mo. Kwa GSM hivyo hivyo, kwa kina Rostam hivyo hivyo. Yaani ama bepari wetu ndivyo tutakao wa switch kwenye Utanzania. Sasa si wa Tanzania hawa wewe. Mimi najua michezo yao. Alafu from there hapo ndipo tunatengeneza zile kamati. Kwa sababu hawa watatokotea ile 10% ya hizo kodi za nyumba. Kwani benki yetu tunaiendeshaje? Yaani hizo gorofa unazoziona Kariakoo hizi. Hizi kodi hizi watu wanatoa, lazima JKT okote 10%. Kama kuna frame ya milioni kwa mwezi, basi 900,000 ni ya mwenye nyumba, 100,000 ni ya JKT. Hii 100,000 wanagawana department JKT 3. JKT Central, JKT mkoa na JKT residential. Maana kwenye ile 50,000 inabaki kwa residential na 50,000 nyingine wanagawana JKT mkoa na JKT Central, yani Dodoma. Ninachokihubiri kuna watu wanakitekeleza huko waliotutangulia. Nchi ya Tanzania hainunuliwi kama mahindi na kuweka store. Watu wana vibali vya kuimiliki ardhi ya Tanzania kama yao. Ndio maana unaona makesi kila sehemu. Kwa sababu mwenye pesa amekwenda sehemu amekuta mnyonge amenunua, kwa hiyo anapataka pale. Ndio unaona hizo kesi za Chalamila haziishi. Tunaziwaje hizi kesi za Chalamila? JKT inamiliki nchi nzima, JKT Bank hiyo hapo. Watu wanaimiliki nchi kama wananunua mahindi au maharage na kujaza ndani kwao. Eti wanawanunulia sijui watoto wao. Watoto wenyewe ndio watoto wa Elon Musk. Kwa hiyo alichokiongea rais hakina jibu zaidi ya JKT Bank ambayo kazi yake ni kuilinda JKT ardhi. Kuna wachimba madini wanapewa mkopo sahihi wa kuchimba, sio wanajulikana wachimba madini. Kwa kuwapa mkopo wa milioni 20 ambao uko channeled kwa JKT Bank, shida iko wapi? Wameulipa ule mkopo, wanatengeneza credit yao. Wamevuna madini yao, JKT atawatafutia soko au atakwenda kwa bepari kuuza. It's okay, we don't care. Ndio maana tukasema hybrid economy system. Wazo la rais halina jibu zaidi ya JKT Bank. Kwa sababu kwenye JKT Bank hata Chaba wa Wazabe mkopo anapata. Kwa sababu sio kwamba Chaba hajui kuzalisha riziki. Chaba anajua kuzalisha riziki, lakini hana mtu wa kummanage kwenye ile riziki anayozalisha. Watu wanamuibia tu Chaba kule porini. Lakini Chaba anazalisha riziki vizuri kabisa. Anahitaji mkopo na mtu wa kummanage. Tuko kwenye dunia ambayo hata mtoto anayetambaa watu wanamfanya content na watengeneza hela. Lakini kizuri watengeneza hizo content wengi ni mama zao, kwa hiyo fedha inawafikia watoto. Tuweke labda hivyo. The bottom line is bila JKT Bank, kauli ya rais wetu ni ngumu kutekelezeka. Tunahitaji hybrid economy system, benki ya jeshi la kujenga taifa kwa ajili ya kuwasaidia hao wanajeshi wa kujenga taifa ambao ni wa Tanzania. Ardhi ya Tanzania haiuzwi kama mahindi na kuwekwa store. Tuelimike, tusiwe wasomi.